mimi ni mukajia hapa. Naletewa faru ya kubiga sisi. Kifaru. Mimi sujui serikali gani amikosana na Kenya hapa, kifaru naletewa sisi apige sisi. Tunaangamishwa. Chakula ile tunapanda tunapitishwa tarakita juu. Ndio hii sasa sisi tunalisha naye watoto. Watoto ameangamia. Mimi sahibu bibi yangu ya watoto sita alitoroka kutoka siku hiyo, mimi sijui pamoja na watoto mahali hiko. Nabaki na moja. Hiyo moja naye hakuna kitu anakula. Mahali tunalima tuminyanganywa na mzungu. Kama mtoto moja ya mzungu ndio anashinda watoto 1030 ya serikali, serikali ndio tajibu. Tulichakua serikali, hiko rais, hiko mwakamu. Wanakuja tu, wanaweka fence, wanaweka waya. Mtu akipita hiyo waya, hiko sel hapa, anawekwa mbutu. Tujiko otini hiko wapi? Tujiko otini hiko wapi? Lakini sel hiko hapa. Ukipiga dawa, shamba yako dawa, unanyanganywa hiyo dawa na magwa. Unafungiwa. Sisi tunaangamishwa. Tunaangamishwa. Mbuzi anakuja anashukuliwa, hatujui anapelekwa wapi. Sisi bana iko kwa serikali, sisi iko mistuni. Kwa nini sina nyanyaswa? Mimi nafikiri Lomuruti, serikali ya Lomuruti ndio nakula sisi. Kwa maana tunaenda kwa governor, haendi mahali. Tunaenda kwa chief, hiyo maneno haendi mahali. Tunaenda kwa police, hiyo maneno haendi mahali. Kwani sisi iko wapi? Tunataka serikali ya kuja achangie sisi, aondoe sisi kwa jela. Tumewekwa jela ya nyumbani. Mtu hawezi enda choo, mtu hawezi toka nje, mtu hawezi chunga ng'ombe yake moja, mtu hawezi lima shamba yake. Tumikomeshwa. Tumikomeshwa, tuko na shida.